Declared that the best leader of this nation they would like to have is the one who will enhance food security and fight the rampant insecurity cases facing the county. Baba, kwa wakati wote ambaye amekuwa kwa siasa, amekuwa akitetea mnyonge. Kwa hivyo nikisema baba, sema the fifth. Baba, amekuwa akitetea nini? Wanyonge. Baba leo, anasema hivi. Kila Mkenya akona haki ya kuishi kona zote za Kenya. Na usalama wake, uwe hakikisho ya serikali. Sema mbili. Baba saa hii anasema, kwa sababu kuna familia za Kenya hii, ambazo ziko katika hali mbaya ufukara, tu katika kwa shilingi 6,000 kupiga zile familia boost zitoke kwa ufukara. Wangapi wanaunga mkono? Fanya hivyo watu wa Laikipia. Hii insecurity tuko nayo upande wa Laikipia huku Gedega itafika mwisho kwa sababu hakuna mmoja wetu atakayetoka nje kuuawa na mikora kwa sababu ya kuchunga mifugo zake. All right, now Molem, residents of Molem have been